kuna revolution kubwa sana ambayo imeanza upande wa Mount Kenya, ambapo watu wamekasirika sana na uongozi wa Daktari William Samoei Ruto, na hiyo hasira iliongezwa na kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Na hili limedhihirika jana pale ambapo Rigathi Gachagua aliweza kukaribishwa kama mfalme kule upande wa Murang'a, na imewapea wasiwasi sana wale wandani wa Daktari William Samoei Ruto pamoja na Daktari William Samoei Ruto. Katika hii video ya leo tutaangazia hilo, tutatazama jinsi mambo yalifanyika jana, na vile vile tuweze kuelewa ni kwa nini watu wameanza kumkwepa kabisa Ruto na kumchukua Rigathi Gachagua. Kaka yangu ama dada yangu, pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya, na ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika channel yetu ya The Socrato TV. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe na vile vile kulike video ili tuweze kufikia watu wengine ambao pia wanapenda siasa. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa jana pale ambapo Rigathi Gachagua alifika upande wa Murang'a. Kumbuka hili tukio lilifanyika jana siku ya Jumapili, ambapo pia Rigathi Gachagua alikuwa amezungumza dhidi ya serikali ya Daktari William Samoei Ruto, na kusema kuwa yeye alitolewa mamlakani kwa sababu alikuwa anasema ukweli, ila si zile sababu alizoweza kusingiziwa. Kile ambacho nakiona hapa, na kabla tuanze kuweza kuiangazia kwa kina, tena nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao kuja hapa kila siku kututazama. Kwa ni sababu yenu ndio maana tuko hapa hivi. Nikianza kusema hivi, Rigathi Gachagua kumatuliwa mamlakani kumemfanya apendwe zaidi alivyokuwa anapendwa. Kumemfanya awe kama mataya. Unaona, katika kitabu cha Biblia, kitabu kitakatifu, wale watu ambao hukufa kwa sababu ya wengine, wao huchukuliwa kama watu walio na umuhimu zaidi, na wale ambao wanasababisha ile kile kifo chao ama kuanguka kwao huchukuliwa kama maadui. Na kwa hivyo Rigathi Gachagua kwa sasa anachukuliwa kama yani mataya, because the level of impunity that has been in this country imekuwa juu sana. Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki, wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani. It is shitty.
iko na ukora. This is auctioning the country. And the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption. It's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate. Mulisikia mashitaka? Ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya. Hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya America. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Akisema haya, Rigathi Gachagua alikuwa anafahamu na alijua kuwa wananchi wa Kenya alikasirishwa sana na ile contract kati ya Daktari William Samoei Ruto na serikali yake na ile kampuni ambayo inajulikana sana kwa ufisadi. Na kwa vile hiyo contract iliweze kusimamishwa na ikaweka wazi kuwa serikali ya Daktari William Samoei Ruto ilikuwa inafanya mambo mengi ya kifisadi ambayo si mazuri. Na Rigathi Gachagua anachukulia hiyo nafasi kuweza kuonesha ya kuwa kwa kweli alitolewa mamlakani kwa sababu ya kusema ukweli. Ingawa kuna yule blogger wa serikali kwa jina la Itumbi ambaye ameweza kuweka video fulani kwenye mtandao wa X kujaribu kuonesha ya kuwa Rigathi Gachagua hasemi ukweli. Sasa hebu ambia Wakenya kwa sababu unasema ukweli, ambia Wakenya ukweli kwenye deal ya Adani. Mimi sijui kwa sababu sijahusishwa. Uko serikalini. Niko lakini sijahusishwa. Mambo ya Adani sijahusishwa. Sijui lolote kuhusu Adani. Sijui lolote. Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma. Na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui. I am not private to the arrangement because it is not in my docket. I have not been assigned to deal with it. So it has not come to my attention officially. So what I know is what I'm also reading and hearing. You know, I'm listening to the people of Kenya. What I know is what I'm listening to the people, but I don't have the details. I will not be able to say exactly what the details are. Is it a good deal for the country? Is it a bad deal for the country? I don't have those details. I'm a very truthful person. If those details are put before me, I'll be able to apply my mind and give an opinion. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani. It is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country. And the people, Mr. President, don't want it. Ukiangazia hiyo video ya Itumbi, Rigathi Gachagua ule wakati alipokuwa bado naibu wa rais, ambapo alikuwa anajaribu kujitetea kwa wananchi, alisema kuwa yeye hajui mambo ya Adani, yani hajaweza kuhusishwa zaidi kuhusiana nayo. Na katika hiyo video tunaona na baadaye anasema kuwa alijua na aliwakanya wale waliohusika wasiendelee na hiyo deal kwa sababu ni deal chafu. Mimi ningependa niseme hivi kwa sababu kule wakati alikuwa bado yumo serikalini ama alikuwa naibu wa rais, angekuja wazi na kusema kuwa alipinga, na ndio maana akatumia ile njia ya kusema kuwa alikuwa hajui kile kitu ambacho kinaenda. Kwa sababu angesema alipinga, tena bado ingetumiwa dhidi yake, ambapo angesema kuwa yeye anapinga zile agenda za serikali. Kwa hivyo sikubaliani 100% na ile habari ambayo Itumbi anajaribu kupitisha. Anajaribu kupitisha ujumbe kuwa Rigathi Gachagua hasemi jambo la ukweli, ila tu ni hiyo sababu ya kuwa ukikuwa wewe ni sehemu ya serikali, kuna jinsi fulani unafaa uzungumze. Na kwa sababu wakati huu sasa ameingia kwa katika opposition, kwa hivyo pia ile njia yake ya kuweza kuzungumza na kuelezea umma mambo lazima ibadilike, na iwe ile njia ya kupinga serikali ya Daktari William Samoei Ruto. Na ningependa niseme hivi kuwa Rigathi Gachagua kwa sasa ameundwa, amekuwa mwanasiasa mkubwa, ila tu shida ni moja kuwa yeye hawezi kusimama kuwa rais kwa sababu alikuwa impeached, na hadi ile impeachment tag iweze kutolewa kwake. Isipotolewa kwake, basi ile support yake ndio anaweza kuitumia kuisukuma
mahali pengine. Na nimeona imepewa wasiwasi sana serikali. Hata katika hiyo sherehe tuliona kuwa kulikuwa na ile pingamizi ya kuzungumza. Watu hawakutaka zungumze. Na kumekuwa na masuala kama hiyo sherehe ilikuwa imeandaliwa na watu walio ama wanaohusika moja kwa moja na serikali, na kwa hiyo sababu hawangeweza kuachilia mtu ambaye anaipinga serikali azungumze katika hiyo hafla. Ila kile ambacho mimi na wewe tutakubaliana nawe ni kwa sasa Rigathi Gachagua ameweza kuchukua nafasi kubwa sana katika siasa ya Jamhuri ya Kenya. Kumbuka watu wa Mount Kenya, ile sababu kuu ambayo inafanya wanakasirika jinsi nilivyokuambia ni kuwa cha kwanza zile ahadi ambazo Daktari William Samoei Ruto aliweza kuahidi ametimiza kidogo ama hajatimiza yote. Vile vile mambo ambayo anafanya kama zile contract ni contract ambazo wananchi wanahisi kuwa ni contract chafu. Na kwa sababu pia Rigathi Gachagua ametoka nje ya serikali, tunatarajia kusikia mengi sana. Na kumbuka pia aliweza kuagiza watu kuwa mwaka ujao Januari atazidi kuambia watu mengi mengi mengi. Kwa hivyo usisahau kusubscribe ili uzidi kupata habari na uchambuzi wa kina jinsi mambo ya kisiasa nchini Kenya yanavyoibuka. Tukutane tena katika video ijayo. Kwa heri ya kuonana.